Hello, Pastor. Mimi ni commander, Chief General Commander. Sawa, sawa, General. Not after them, lakini sina pesa. Watanikubali kweli? Watakutukana. Ai, watanikubali? Hawatakupenda. Hawatakupenda. Kwa watakupenda. Hawatakupenda. Ehe. Wacha niulize mheshimiwa. Hello, Aslam. Natafuta dem lakini sina pesa. Watanikubali kweli? Habana. No. Kwa nini? Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Hey. Bwacha niulize JKL. Hello JKL. Hiyo maneno unaonaje? Sina pesa lakini nataka dem. Kama kuna kaa na mama yako usikuja hapa. Okay?